بسم الله الرحمن الرحيم. نتومي محمد عليه الصلاة والسلام ametueleza baadhi ya mambo ambayo kwamba akiwa mtu anayo katika maisha yake atahesabiwa huyo mtu kwamba ameipata ladha ya imani. Sisi wanadamu twajua ladha ya chakula, twajua ladha ya vinywaji, lakini katika Uislamu wetu kuna mpaka ladha ya imani. Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo kwamba imepokewa kutoka kwa Imam Anas bin Malik, Mtume alayhi salatu wassalam asema: thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Kuna mambo matatu ambayo kwamba mtu akiwa nayo atahesabiwa huyu mtu ameipata ladha ya imani. Ladha ya imani namba moja, lazima mtu kama huyo ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Lazima ujitolee katika maisha yako umfanye Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ndo viwili ambavyo kwamba vapendekeza mno kwako kuliko chingine chochote. Ukifikia katika daraja hino utahesabiwa huyo mtu ameipata tamu ya imani. Baada ya kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume ambao ndo Uislamu kamili, namba mbili, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akatuambia ayuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ni mtu ampende ndugu yake Muislamu, ni mtu ampende mwenzake, na yasiwe ni masala ya mapenzi ya maslahi. Uislamu hauna mapenzi ya maslahi. Uwe wampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal kwenye hadithi nyingine Mtume Muhammad asema wamewajibika kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba watakuwa wapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bal kwenye hadithi nyingine Mtume Muhammad atuashiria siku ya kiyama kutaulizwa mbele ya halaiki ya watu, Mwenyezi Mungu atauliza aina almutahabuna fiya, wako wapi wale ambao kwamba wamependana kwa sababu yangu, kwa ajili yangu. Wajitokeze wale watu, waekewe mimbari ya nuru, wakae wakati huo kuna watu wengine wako katika jua na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namba moja ya kupata tamu ya imani ni kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume. Namba mbili ya kupata utamu wa imani ni lazima umpende ndugu yako na uwe unampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, wala hakuna malengo mengine. Jambo la tatu, Bwana Muhammad akatuambia ayukuraha, achukie mmoja wenu ayauda fil kufri, kuregea ndani ya ukafiri, kama yakrahu ayukudhafa finnar, kama namna ambayo kwamba atachukia mtu kama yule kukunjwa kunjwa kutupwa motoni. Ukiyaridhia haya matatu, ukiona haya matatu, utahesabiwa wakati huo umeionja tamu ya imani. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.